Alafu Eric, kuhusu big time entertainment, hiyo imetulia sana, imekaa sana bila kuongelelea. Big time entertainment is the biggest entertainment production company. Entertainment and production company. We opened the biggest offices that had studios, nini. Tukagavai katufight, unakumbuka Alfred Mutua. Katufight, nini, wakasema in residential, tulikuwa tume pump in millions, ya. Yeah? Wakafunga office. Vitu bado ziko hapo, iko na kesi kotini. Everything is there. Tulifunga two gate. Jutena tukutaka kuchange, jutena tukos a lot of money. We've been following the case, but very soon, hopefully, we'll reopen. And the idea of Big Time Entertainment was to help upcoming artists. Nilikuwa nishaanza kufaitia 75%. Wale kuna wale wasanii wanajiweza. Anaenda studio na record. Na kuna wale hawajiwezi. Akona talent, akona ngoma. Na hizi record. Na hizi fanya video. So that was the idea for the studio. And itarudi. Big Time Miko, ni vile tu studio offices zetu zimefungwa. So utasign new artists? No, we are not signing. We are just helping. Unakuja unaambia Rico mimi niko na ngoma. Na kurekodia, tunakufanya video, na kuadvertisea. Uende. Mwingine akuje. Tukianza kusign ndo utakuwa kama sasa kama Diamond. Tuko na wasanii wanne tu. Si unakuja una record, unafanya video, una advertise unaenda. Ndio mwingine pia akuje. We don't sign artists. Alafu Eric, harusi tunayo hatuna. Harusi ni lini? Harusi ni lini? Wapisi. Tuliona sindona kuna. Karen. Yapo. Oh. Hey, nimeshtuka ni harusi gani enye CMC. Na mimi ndo harubundo MC kwa harusi zote mmenishtua. Hey, harusi tunayo na sijaambiwa. Kuna kitu na kama. Yeye sitaongelelea juu. Sitaki kuharibu surprise. There's something coming. Kuna kitu something. Wacha nisongelele hiyo nta inatwangaje. Nita preempt. Wacha ninyamaze.